Nasikia tusi Jumatatu ni holiday. Tunangojea hii maandamano. Ile mkutano tungekuwa naye Nairobi siku ya Jumatatu imeharishwa kwa wewe ni muoga. Sio tu kwamba sisi tunaogopa mtu yote. Ni kama kuna mtu alikukaba ko. Oh, Raila amekabwa na nani? Mimi siwezi kukabwa. Na kwa nini umekolo hiyo maandamano? Mimi Raila Amolo Odinga. Nimechoka. Kuku wewe. Sasa tutaenda wapi na vile tulikuwa tumengoja hiyo siku? Tu waende mahali jingine. By then nini ilikuwa inafanya uitishe maandamano? Kuna shida na serikali ya Bwana Ruto. Si uhame wenda Uganda. Emotional damage. Jinga waliisha Kenya. So wakati imewadia. Ya nini? Mjinga kurevuka. Wahame Kenya. Tunaonana hao ana kwa ana. Wewe usilete kisirani yako hapa. Kila Mkenya ni stakeholder katika taifa letu. Hii serikali ni kampuni. Aisha. Ndio. Kini Rao ungetuma tu watu waliongee na Ruto ndo tu avoid hizo mambo mingi za maandamano. Mimi ni sema na Ruto. Mimi ni sema na Ruto. Siwazi sema na Ruto. Siwazi ongea na Ruto mimi. Yeye ni bure sana. Wazimu. Nobody will perpetuate impunity. Eh? Ati ulisema ngaje kuhusu kazi? Sisi tulisema kazi ni kazi. Rigiji. Sofa kuna mtu anauza dawa ya kusimamisha matiti Kenya. Kenya hakuna. Ambia Willy mimi nauza. Mimi nimemea matiti. We declare that Monday will be a public holiday. Katika nchi ya nani? This was this. Doesn't that will not happen. Meza wembe ama kijiko. We are going to make sure that we use force. Rice, sio rice. Wewe rao sema tu kitu ulikuwa unataka kusema. Kinipiga risasi au duka mimi kisu lakini Raila Odinga spirit. Tunakuonea 18 wewe mzee. Wewe. Tunakuonea 18. Hivyo bwana kacheza. Mimi sirika yako. My God. Ah, jameni. We, komanda. Hey friend. Unaona vile mambo imechemka? Tunakojea tarehe 9. Ni tarehe 9. Ni 20. Na we chama yako inakuwaga gani? Ya, ile tulitandikiwa pale Uhuru Park. Ah, kwa hivyo we ni waazimio? Hey, my friend. So uko ndani ya maandamano? Yes! Naambiwa, tuzaane. Sasa, chakula hakuna. Unazaaje na bila una chakula? Jipange. My God. Tuliona hivyo. Kwa herini. We mkuu. Eh? Mbona wewe kuteremsha bei ya vitu chini? Nimejaribu. Lakini wewe ulikuwa na uwezo. Uwezo ni wa Mwenyezi Mungu.